E bana ni moja kati ya mchezo wa kibabi sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025. Leo hii tukua tunashuhudia mtanange mzito sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Simba Sports Club zidi ya Al Ahly Tripoli kutokea pale nchini Libya. Ni mechi ya marudiano hii, ambapo mchezo wa awali tumeweza kushuhudia sare ya bila kufungana, na leo hii kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri, ni kuweza kufanikiwa kupata japo hata goli moja tu kwa sifuri, ili kuweza kusonga kuingia kwenye hatua za makundi ya michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika. Je, ni timu gani itafanikiwa kupata ushindi? Ni Simba Sports Club, ambao kama kawaida yao wanahitaji kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi na kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Lakini pia kwa upande wa Al Ahly Tripoli naoni hivyo hivyo, wanachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kutinga kwenye hatua za makundi. Basi moja kwa moja kila kitu kipoazi kabisa, ni upambanaji na kujituma, basi ndio tutaamini kwamba kama ni Simba ama ni Al Ahly Tripoli watafanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua za makundi, ambapo hadi sasa mechi hiyo imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, ambapo piga ni piga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo kila klabu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea zaidi, na tunaamini kwamba kila kitu kipo wazi kabisa, na kikubwa tusubirie dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Hii ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ama CAF Confederation Cup 2024-2025, na moja kwa moja kila kitu tutakujulisha mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Tutakurusha matokeo yote, nani atakayeweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua za makundi. Basi kikubwa endelea kwa nasi kwa bariki mkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Asanteni kwa harani, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.